500 hiyo ngoma tucheze na kia 10 kumi kama kama na kia 10 akisimamika na rudi pesa wewe mume wewe mume wewe mimi umosa akisema mahali umosa anakojoa mimi kile songa siwezi kujua sasa nasema hivi wanabunge wote washikilie ukiangalia nyuma yako umepata mama upate mama matajiri wengine kunyanyasa wafanye kazi na unafanyia unajifanya unatetea wafanye kazi leo mbona huyo rais huyo wenyu mbona kuongeza watu mshahara tumia akili yako kesho tia gasi kisha ni nguvu wewe William Ruto maandamano ni kesho yako ilikuwa leo kesho sisuziwe sisi nakwambia baba umefanya vizuri kurudisha maandamano mimi kwa ready leo sitalala naenda maandamano kuanzia saa mwambie Ruto hivi mimi kama kedi songa songa memba la bunge la Jakaranda namwambia huyu jamaa hivi kesho makurena wote nje ya barabara kesho tunaanza na wahindi mbele Maria wa Rwanda after wahindi wa Sudanese wawezi kwa mbele ya wa Burundi yu wa Sudanese ni warefu kuliko wa Burundi sasa wa Burundi ni wataka hapo alafu wa Sudanese alafu wa Kenya kazi ya Sudanese ni kushika tia gas wanapewa Kenya tuko na experience tunarusha ukiwa watu unaanza na wahindi alafu wa Burundi alafu wa Congo alafu wa Sudanese ikifika kwa Kenya ngumi mpaka kwa state upende usipende kesho tunakuja hawakule naapisha baba kesho baba tunakuapisha kesho lazima hiyo hiyo kazi ya kupatia hiyo kazi imepatia Ogola hiyo si ati ni kazi imempatia wamefuata sheria military wamefuata sheria military usikuje kutudanganya sisi especially sisi wajaluo ati wamepatia mjaluo wetu kazi hakuna na bila hata kama yuko hiyo kazi kesho ni maandamano Ogola pia itabidi ututii wewe leo tu endelee
Invest and build at Optiven's ultimate solution for genuine property ownership fused with luxury living and affordability. With our fully stocked supermarket of value-added residential and commercial properties in prime locations across the country, we cater to all your needs. Some of our projects include Achievers Paradise in Ngong, Ushindi Gardens in Nakuru, Great Oasis Gardens in Nanyuki, Kithimani Springs along the Thika Garissa Road, Hekima Gardens in Nyeri, Garden of Joy in Machakos, Wema Gardens in Naromoru, Tulivu Gardens at Konza Technopolis, and Love Gardens, Kajiado County.